Bwana asifiwe. Yesu Kristo. Tuwakaribisha wote ambao wametoka mkoa wa magharibi kwa wakati Nairobi, na marafiki wa baraza la Karame ambao wamekuja. It happens today is kuna mtu akona birthday. Tunataka kabla tujaanza ibada niulize praise team. Can you please? Is somebody who has a birthday today? This church, we celebrate birthdays. Happy birthday. Caroline, because this is a special day. We can give this song to you. Oh, it's Caro. Happy birthday.